Nataka niwaambie moja ya jambo ambalo tulishughulikia ni masuala yote kuwasemea katika baraza la wawakilishi, na tumezungumza katika kila eneo. Moja ya eneo ambalo tulizungumza ni eneo la elimu. Tumezungumza sana katika swala la elimu, na hapa juzi mpaka wakafikia wengine wamesema mnazimu wangu, wengine wamepata kichaa. Amekuja hapa juzi waziri wa elimu anakuja kuwadanganya wananchi katika jimbo la Ntambwe ati mwakilishi wenu ndiye aliyezuia lisijengwe gorofa la Uondwe. Sasa mimi sitaki kumjibu kwa maneno, nataka nimjibu kwa ushahidi. DJ, niekee kidogo kipande cha dakika moja tu ambacho nilizungumza mimi katika baraza na yeye waziri akajibu. Spika, ni sababu gani wizara watuambie wanapojenga magorofa wanazitumia vigezo gani wanapovitumia ambavyo sisi hatuvifahamu? Je, ni wingi wa watu population, au ni wingi wa wanafunzi katika madarasa, ni wingi wa wanafunzi shuleni? Kama vigezo ni hivyo, kwa nini sisi majimbo yetu hatupati hayo magorofa? Lakini nataka nimwambie ile gorofa, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati anafanya ziara za mikoa aliahidi kujenga gorofa katika eneo la Uondwe kupitia serikali ya mkoa wa Kaskazini. Na kama baraza lako hili lingalikuwa linaruhusu, ningalipiga simu hapa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa dadangu Salama akatoa ushuhuda wa hilo. Lakini pia wakati hata yeye hajawa mheshimiwa mwakilishi, kipindi tunatafuta mwakilishi wa jimbo lile, Mheshimiwa makamu wa pili alienda kufunga kampeni katika kampeni zile na akasisitiza juu ya utekelezaji wa ahadi hii ya kujengwa gorofa katika jengo la Uondwe. Na kama wizara tulipanga kujenga madarasa 2000. Mmemsikia waziri? Yeye alitoa ahadi mwaka 2024 kwamba Uondwe litajengwa gorofa, na si kwa sababu yangu mie, ni kwa sababu ya kodi zenu, na aliyeahidi ni rais, aliyeahidi ni waziri. Je, limejengwa? Asije kama hana sera ya kuzungumza, asije kuambia wananchi uongo. Mimi nimeenda barazani kuwatetea wananchi, na kujengwa magorofa ni haki yetu kwa sababu ni kodi zetu tunazotumia. Na mimi nitaendelea kwenda kupambana kuhakikisha wananchi wanapata, kila ambaye analipa kodi yake anapata huduma ile ambayo serikali inatakiwa kuipeleka.